vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, ewe Bwana. Ni lini nitakaonekana mbele zako? Kwa hivyo unapotambua umuhimu wa kuwa mbele za Bwana, hautakosa hata siku moja. Amen. Hautakosa hata siku moja. Ukitambua baraka inayopatikana katika uwepo wa Mungu, hautakosa hata siku moja. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. So ningependa tuendelee mahali tuliachia, na ninaamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa. Ningependa tusome Genesis chapter 37. Genesis 37. Genesis 37 from verse 5. Maandiko inasema, and Joseph dreamed a dream, and he told it his brethren, and they hated him yet the more. And he said unto them, hear, I pray you, this dream which I have dreamed. For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose and also stood upright. And behold, your sheaves stood around about and made obeisance to my sheaf. Verse 8. And his brethren said to him, shall thou indeed reign over us, or shall thou indeed have dominion over us? And they hated him yet the more for his dreams and for his words. Verse 9. And he dreamed yet another dream, and told it his brethren, and said, behold, I have dreamed a dream more. And behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. And he told it to his father and to his brethren. And his father rebuked him and said unto him, what is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee to the earth? We bless your name, Lord, because of the reading of your word. I pray that the spirit of wisdom and revelation will be our portion. Let the anointing to teach and preach your word rest upon my life. I give you glory and I give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Ningependa tuendelee na ujumbe wetu mahali tuliachia. Tulisema kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ni kwa ajili yetu. Tulisema Mungu ana mahali pengine pa watu ila mahali pa juu. God has no other place for his people but the top. Mungu mahali alipo, mahali anapo ni kwa ajili ya watu wake, ni mahali pa juu. Mahali pa juu tu peke yake. Somebody say amen. Hapo ndio mahali ambapo Mungu anapo ni kwa ajili ya watu wake. So ningependa tuendelee ukaweze kuelewa ni nini hiyo ambayo unastahili kuwa nayo ili ukaweze kuja mahali ambapo Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. Kuna mahali tuliachia, na ningependa tuchukulie hapo, na ninaamini ya kwamba utaenda kubarikiwa. Hata wale wanaotutazama, ninaamini ya kwamba watabarikiwa. Hata wale wanaotusikiza kwa redio ya Mshindi, ninaamini ya kwamba watabarikiwa na watapata baraka ya mkutano huu. Maana mahali ulipo tulisema sio mahali pako.
mahali ulipo sio sehemu yako, kuna sehemu ambayo Mungu amekuandalia, na hiyo sehemu ni sehemu ya juu. Na maandiko inasema ni lazima kwanza uwe na ndoto ili ukaje katika ule upeo ambao Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Ambia jirani yako, lazima uwe na ndoto. Mwambie kwa sauti, lazima uwe na ndoto, ama lazima uwe na maono, ili ya kwamba ukaweze kuja katika ule upeo ambao Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. You cannot move from where you are until you see beyond where you are. Kwa hivyo lazima kwanza uone zaidi ya mahali ambapo uko kwa sahi. Lazima kwanza uone beyond where you are right now. Mungu akitaka kukuleta katika upeo wa juu, lazima kwanza uwe na maono. Lazima kwanza uone mahali unaelekea. Somebody shout amen. Lazima kwanza uone mahali unaelekea, ndiposa unapochukua hatua ya kuelekea hapo utakuwa una wapi unaelekea. Mpigie Bwana makofi, shangwe na vigeregere. Hallelujah. Joseph began with a dream. Yusufu alianza na ndoto. Nasema Yusufu alianza na ndoto. Nasema Yusufu alianza na ndoto. Kwa hivyo lazima kwanza uanze na ndoto ili ukaweze kuja katika ule upeo ambao Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. Yusufu alianza na ndoto, na alipoanza na hiyo ndoto aliendelea kueleza kile ambacho ilitendeka kwa maisha yake. Somebody say amen. Niliwaambia lazima kwanza uanze na ndoto, na ukiwa na hizo ndoto language yako inabadilika. Nasema ukiwa na ndoto hata language yako umbadilika. Language yako utaongea kulingana na mahali unaelekea. Kwa hivyo unapokuwa na ndoto, unapokuwa na maono, language yako lazima imbadilike. Lazima kwanza uwe mtu wa kuongea kulingana na mahali unaelekea, ama mahali Mungu amekuweka. Uwezi ukaongea mtu wa kushinda ukiwa umewekwa mahali pa juu na Mungu. Nasema hauwezi kuongea kushindwa Mungu akiwa amekuleta kwa upeo wa juu. Lazima language yako ibandurike, maana ukiwa na ndoto lazima kila kitu kinachohusiana na maisha yako kibadilike. Yusuf language yake ilibandurikishwa kwa sababu ya ile ndoto aliyokuwa nayo wakati alipoiota na akaeleza ndugu zake. Maandiko inasema walimchukia sana kwa sababu ya ndoto zake. Hawakumpenda kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo. Nilisema Jumapili, sio kila mtu atafurahia ndoto zako, na sio kila mtu atafurahia maono ulionayo. Ni wale tu watu ambao wanaelewa kila ambacho Bwana ameweka ndani yako, na wale ambao wako na kila ambacho uko nacho ndio watakuelewa. Sema amen. Hao ndio watafanya nini? Ndio watakuelewa. Wale ambao wamebeba kile ambacho umekibeba, hao ndio wataelewa. Hao ndio wataelewa tu peke yao. Hao ndio wataelewa tu peke yao. Wale walio na kile ambacho uko nacho. Yusuf alikuwa na ndoto tofauti na ndugu zake. So waliamua lazima hii ndoto tuizime ili tuone kile ambacho kitakacho tokana na hizo ndoto zako. Tuone mwisho wa ndoto zako. Lakini mtu aliye na ndoto, kabla hiyo ndoto kutimia, hawezi ukaondoka kwa mwili huu. Ambia jirani yako, hawezi ukaondoka kabla haujatimiza ndoto zako. Zimwambie kwa sauti kubwa, hawezi ukaondoka kabla haujatimiza
ndoto zako. Maana ndoto zako ni kila macho Mungu anakupatia ule uwezo wa kuota. Anakupatia ule uwezo wa kutambua ni nini aliyoiweka ndani ya moyo wako. Kila Mungu alichokutengeneza ukaweze kukamilisha, lazima utakikamilisha. Somebody say amen. Lazima utakikamilisha. So tulisema you can never achieve in what your heart cannot conceive. Hauwezi ukafikia kila ambacho moyo wako haujazalisha. Lazima kwanza ukizalishe kwa maono ili ukaweze kukifuata. Lazima kwanza ukione ili ya kwamba ukaweze kukifuata. Na ukisha kifuata, utakucha katika ule upeo ambao Mungu alikusudia ni kwa ajili ya maisha yako. Ninatangaza katika ibada hii, Mungu akuleta katika ule upeo aliyekusudia ni kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Ninasema Mungu akuleta katika ule upeo aliyokusudia ni kwa ajili yako. Usikwame mahali pamoja, maana kule kukwama mahali pamoja sio mapenzi ya Mungu, sio makusudi ya Bwana. Ukwame mahali pamoja kwa muda mrefu, lazima ukuje katika ule upeo ambao Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. So barabara ya kwenda mahali Mungu alikusudia, kitu cha kwanza lazima uwe na ndoto. And number two, lazima uwe mwaminifu. Ambia jirani yako, lazima uwe mwaminifu. Hallelujah. If you want God to take you into the top, you must be faithful. If you want God to take you to the top, you must be faithful. Lazima kwanza uwe mwaminifu. Mwaminifu. Kuna scripture ambayo nimeisoma mchana wa leo na imebariki moyo wangu. Proverbs 28 and verse 20. Proverbs 28 and verse 20 inasema, a faithful man shall abound with blessing. A faithful man shall abound with blessing. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tere. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu, hii baraka itakuwa tere maishani mwako. Na ukiwa mwaminifu, hiyo ndiyo njia ambao Mungu ataitumia kukuleta katika ule upeo ambao amekusudia ni kwa ajili yako. Wale watu ambao Mungu amewaleta juu, kitu cha kwanza, wamekuwa waaminifu katika kila ambacho Bwana amekabidhi mikononi mwao. Hawezi ukakosa uaminifu na ukatarajia Mungu afanye kitu maishani mwako. Mungu uangalia uaminifu. Ambia jirani yako, Mungu uangalia uaminifu. If God would see faithful men and women, the blessing will flow and keep flowing. Kama Mungu atapata waume na wake waaminifu, ile baraka itaendelea na kutiririka na kutiririka. Say amen. Kwa hivyo Mungu anatafuta waaminifu wetu. Tukiwa waaminifu mbele zake, atatuleta kwa nafasi ya juu. Mahali tulianzia tulisema, kama tutakuwa waangalifu kufanya yote ambao Mungu anatuangiza leo, atatuweka juu ya mataifa yote. Ili ukaweze kuletwa katika huo upeo wa juu, lazima kwanza uwe mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Kiwango cha baraka kinategemea kiwango cha uaminifu wako. Nasema kiwango cha baraka maishani mwako kinategemea kiwango cha uaminifu wako. Scripture imesema vizuri,
Proverbs 28:20. A faithful man shall abound with blessing. Blessing. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwa hivyo huyo mtu atakosa baraka maishani mwake kwa sababu ya uaminifu alionao. Kwa hivyo Mungu akiona uaminifu maishani mwako, hiyo baraka itakuja juu yako. Na Mungu atahakikisha kwamba amekuleta kwa ule upeo aliyokusudia ni kwa ajili yako. Hautashuka hata siku moja, utakaa juu. Hata watu wakiamua kukushusha, hautaweza kutoka hapo, maana hapo ulipo ni Mungu atakuwa amekuweka. Nasema hiyo nafasi itakuwa ni nafasi ya Mungu ambao amekuleta hapo. Inasema ukiinuliwa na wanadamu wanaweza wakakushusha, lakini ukiinuliwa na Mungu utabaki kuwa juu. Inasema utabaki kuwa juu. Ambia jirani yako, kataa kushushwa na watu. Usikubali. Walijaribu siku moja kumwambia Elijah the prophet of fire. Wakamwambia Elijah, tumetumwa na mfalme, ametuambia ushuke, ametuambia ushuke. Elijah naye alikuwa si mtu wa mchezo. Yeye alijua ya kwamba astahili kushuka kwa wakati huo. Alisema nitashuka kama Bwana ataniambia nishuke. Lakini nyinyi hamtanishukisha. Ambia jirani yako, hautanifanya nishuke. Kwa kile kiwango ambacho Mungu amenileta, sitakubali kitu chochote kinishukishe. Sitakubali kitu chochote kinitoe katika ile nafasi ambao Mungu amenileta. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Usikumbali nafasi ambayo Mungu amekuleta, usikumbali kushukishwa na kutokuwa mwaminifu. Lack of faithfulness inaweza ikakushukisha. Inaweza ikakushukisha. Inaweza ikakuondoa katika ile nafasi ambayo Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. Any level of blessing you have ever seen in your life is a product of the level of your faithfulness. Kwa hivyo kile baraka ambao umeiona maishani mwako inatengemea na kile kiwango cha uaminifu wako mbele za Bwana. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu, Mungu atahakikisha kwamba ile baraka imekuwa tere maishani mwako. Mpigie Bwana makofi, shangwe na vigeregere kwa Yesu. So hilo ndilo jambo la pili ambalo litatuweka tuwe juu mahali Mungu alikusudia ni kwa ajili yetu. Kuwa faithful in giving. Faithful. Kuwa mwaminifu kwa matoleo. Mwaminifu kwa fungu la kumi. Chochote ambacho Mungu anakiweka mikononi mwako, unarudi kwake unamwambia Bwana, nimetambua ya kwamba you are the owner of everything. So unarudi kwake unamwambia Bwana, ninatambua ya kwamba wewe ndiye unayepeana nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo unakuwa mwaminifu kwa yale matoleo ambao Mungu anakupatia. Ile baraka ambao Mungu anakupatia, unakuwa mwaminifu kwa matoleo. Mwaminifu. Mwaminifu. So lazima uwe nini? Mwaminifu. Ndio Mungu akulete katika ule upeo ambao Mungu alikusudia ni kwa ajili yako. Mungu akiona waaminifu ana respond. Wakati alipoona waaminifu wa Ibrahim, na akajua ya kwamba huyu mzee ako 100% ameamua kutoka kwa moyo wake kuombea kila ambacho nimemwambia kwa kumtoa sadaka ama dhabihu mwanao, Mungu akasema bila shaka, akasema hakika, with blessing I will bless you. So Mungu akifikia hicho kiwango cha kuswear by himself, ujue ya kwamba umequalify.
kwa uaminifu umequalify. Alipoona huo uaminifu wa Ibrahim alisema bila shaka. Bila shaka. Kaganga ini mokamba with the ako ni mbingo. Akaza achangai mwana ndiye mama adima. Lakini nundu nake niwe wake kamba na timu kamba. He saw by himself. Akasema with the blessing I will bless you. Nitakuchafua na baraka kwa sababu ya uaminifu. Maana a faithful man shall abound with blessing. So ile baraka ambao Ibrahim aliyokuwa nayo alipewa na Mungu kwa sababu ya uaminifu. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, upande wa hela, especially wakati wa pesa, in money matters, ukiwa mwaminifu in money matters, Mungu lazima atafanya kitu maishani. Ukipita huo mtihani, ukipita huo mtihani wa uaminifu, atakudhamini na millions of money. Atakudhamini na millions of money. And number three, connect to the Father's blessing. So tumesema jambo la kwanza, lazima kwanza uwe na vision ama ndoto. Na jambo la pili uwe mwaminifu. Alafu jambo la tatu, connect to the Father's blessing. Kujiunganisha na ile baraka ya Baba. Ndio kaweze kukaa juu. Usishuke hata siku moja. So ningependa niseme mambo kadhaa hapa na najua ya kwamba yataubariki moyo wako. To go further in your chosen pursuit in life, you need a father. Nitarudia hiyo statement tena. To go further in your chosen pursuit in life, you need a father. You need what? A father. Your father is your feather assisting you to fly into your future. Yani baba yako ni yale mabawa yanayokusaidia kupaa katika ile siku zako za usoni, ama kupaa baka mahali Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Ni mabawa ambao yatakusaidia kupaa kwa upeo ambao Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Nitairudia tena baka ingie kama sumu. Nitairudia tena. Your father is your feathers assisting you to fly into your future. Ni yale mabawa ambao yanakusaidia kupaa katika siku zako zijazo. Mahali Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Baba yako ndiye anayekusaidia kufika hapo. Speed. Somebody say amen. To go further in your destiny, you need a father. Ukipuuza haya mambo utakwama kwa njia. Wachungaji wale ambao wamepuuza kanuni hii, wengi wao, hata si lazima tutabiri, yule mtu awezi akamalizia vizuri. Ukikosa baba wa kiroho hautamalizia vizuri. Hautamalizia vizuri. Unaweza kuonekana unaendelea vizuri kwa wakati huu, lakini si mbazo si nyingi. Watu watajua ya kwamba haukuwa umeenda mahali pote. Kwa hivyo ukiwa na baba wa kiroho, hayo ndiyo mabawa ambayo yatakusaidia. Yanakusaidia kupaa katika ule upeo ambao Mungu amekusudia ni kwa ajili yako. Ningependa tusome Biblia ndiyo ufunguke macho uelewe umuhimu wa kuwa na baba. Genesis 25. Mwanzo sura ya 25. 25 and verse
5. Genesis 25 and verse 5. Uko hapo, inasema hivi. And Abraham gave all but he had unto Isaac. Umesikia? Umesikia hiyo scripture vile imesema? And Abraham gave all but he had unto Isaac. Kwa hivyo baraka Ibrahim aliyokuwa nayo alipeana kwa Isaka mwanawe. Kwa hivyo kuna baraka tunapokea kutoka kwa baba yetu. Kuna baraka ambao tunaipokea. Anapoiachilia maishani mwetu inakuwa sehemu yetu. Kuna baraka ya kiroho na kuna baraka ya mali. Kuna baraka ya rohoni na kuna baraka ya mali. Peutiwa wakibeba na peutiwa wa mali. Ebu listen to verse 20, verse 6. Verse 6 nasema, but unto the sons of the concubines which Abraham had, Abraham gave gifts. Naomba tutufike hapa. Wale watoto wengine ambao Ibrahim alikuwa nao, vya yule mama aliwapatia gifts. Aliwapatia nini? Gifts. Gifts, vitu vya kuonekana. Aliwapatia material things. But unto Isaac, Mungu a Ibrahim alipeana kila kitu ambacho alikuwa nacho kwa nani? Kwa Isaka mwanae. Kwa hivyo hii ilikuwa ni baraka ya rohoni. Kile kilicho msababisha Ibrahim kuwa mkuu, hicho ndicho ambacho alikiachilia kwa Isaka. Unapata hiyo? Naomba tusome 26, Genesis 26, ni kuonyeshe kitu hapo. 26 verse 13. 26 and verse 13. And the man waxed great and went forward and grew until he became very great. Uyo ni Isaac. Baada ya babake kuachilia ile baraka juu ya maisha yake, aliendelea kufanikiwa, akafanikiwa, paka akafanikiwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile baraka ambao aliyoipokea kutoka kwa baba yake Ibrahim. Kwa hivyo baraka ambao Isaka alikuwa nayo, alikuwa ameipokea kutoka kwa babake. Kwa hivyo kuna baraka inayotokana na your spiritual father. Kuna baraka inayotokana na your father katika imani. Anapoiachilia maishani mwako, inafanya kazi maishani mwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu afanye kitu maishani mwako, alete hiyo baraka ianze kuflow wakati utakapo identify your father. Hiyo baraka ikawe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ukiwa na baba wa kiroho hauwezi ukawa chokora. Hauwezi ukaacha nyumbani nyumba ambao umeandaliwa na baba yako na uende kutafuta chakula kwa mapipa. Huyo ni mtu ambao amekosa nini? Amekosa baba. Amekosa baba. Ukiwa umezaliwa kwa boma na uamue kutoka kwa hiyo boma, utakuwa wewe ni mwana, lakini uko na matatizo. Mwana mpotevu alipotambua ya kwamba ako na baba,
yeye mwenyewe aliamua kurudi bila kuhubiriwa na mtu. Mara ya kwanza alienda kwa baba kwa sababu alikuwa anajua ako na haki kwa hiyo boma. Kwa hivyo akaenda mbele zake akamwambia baba, ninguona hili nimeize kinge, ninguona nini anie, nataka sasa uningawie mali inao niangukia. Na babake akupingana naye kwa sababu alijua ni haki ya huyu bwana kupewa baraka ya baba. Alijua kuna sehemu yake hapo, so akagawanya na akampatia yule kijana. Ijapokuwa Biblia inasema alienda kwa nchi ya mbali akatawanya ile mali kwa anaza. Biblia inasema alipojirudia alipojirudia akajua ya kwamba kuna baba ambao niliacha mahali, akasema endelea na kuteseka hapa ni kila chakula cha nguruwe, kwa sababu chakula hiki akikuwa cha wanadamu kilikuwa ni chakula cha nguruwe. So akaamua akiacha kile chakula na arudi kwa baba yake. Wakati unapotoka kwa baba yako, hatari moja ambayo itakuangukia ni kile ambacho unakula, kile ambacho unakipokea. Baba yako anaelewa ni nini unahitaji maishani mwako. Jeremiah 3:15 maandiko nasema, I shall give you pastors according to my own heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Kwa hivyo mchungaji anaelewa ni nini unahitaji. Baba yako anajua ni nini unahitaji. Hata sio lazima uombe. Ukiwa kwa baba yako, ukiwa na ufahamu, mambo mengine si lazima uyaombe. Ni kujua ufahamu ambao utaupata, utakuwa unajua kabisa kile baba yako alicho nacho ni sehemu yako. Kwa hivyo sio kitu cha kwenda kuomba, unajua ni mahali ya kwako. Yule bwana mwingine aliyeachwa nyumbani, baada ya huyu kijana kurudi nyumbani, baba amempokea. Ijapokuwa alichukua mali ya kwake, amerudi tena hapa bila kitu chochote. Amerudi bila hela, ametawanya kila kitu. Baba yake alimpokea, akumtupa nje. Alimpokea na akasema, huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka. So sherehe ikaandaliwa. So nataka ni kuonyeshe yule bwana mwingine, yule ndugu yake, halipo kuja na akasikiza msiki kwa mbali, akauliza kazi ni nini inaendelea, akaambiwa sini yule ndugu yako alienda mbali amerudi. Yule bwana badala ya kufurahi kurudi kwa ndugu yake alikasirika, akaanza kunungunika. Baka babake ndiye aliyekuja kumuongelesha later, akiwa amekataa kuingia ndani, amekataliko kwa sababu hataki kuingia kwa sherehe za ndugu yake. Babake akamwambia, baba, tumekuwa na wewe hapa hizo siku zote, hii mali kwa hapa ni ya kwako, haujawahi niomba hata. Yule jamaa akikomplain akimwambia baba, haujawahi nichinjia kakondoo bandinzi onadane kalondo, lakini mwanao kimama hii mudenzi kasao na kwa kalunga bandi. Babake akamwambia, hii mali bwana, hii mali kila ulikosa ni ufahamu, na utumanue na kanotondo kanotokwe kanotaku
No, wewe inavua leo mana. Kana malio ni ya kwaku. Ni ya kwaku. So, ukijua ya kwamba, kile ambacho babako akunacho ni mali ya kwako. Itaanza kufanya kazi mashallah. Kuna kitu ambacho nitasema. Kila ambacho Ibrahim aliachilia kwa Isaac ni kila ambacho kitisha. It was the divine deposit he had in him. But he parted to Isaac. Kila ambacho kilimfanya Ibrahim kuwa Ibrahim alikibat kwa Isaac. Na Isaac hiyo baraka ndio tumesoma hapo. Aliendelea na kuongezeka na kuongezeka back akawa great. It was the blessing of God upon his life ambao alimimina kwa Isaac. Ningependa tusome tunapomalizia tusome Genesis 27 verse 28. Nasema, therefore, God give thee of the dew of the heaven and the fatness of the earth and plenty of corn and wine. Uyo naye alikuwa ni Isaac. Isaac tumeona amepokea baraka kutoka kwa baba yake Ibrahim. Na amekuwa mkubwa zaidi. Amepata mali nyingi zaidi. Wafanyi kazi wa kike na wa kiume alikuwa na mali nyingi. Na hapa maandiko inasema hapa wakati alipojua sasa huyo Isaac ambao baraka iliachiliwa na Ibrahim amepata baraka nyingi zaidi. So naye amefikia kiwango cha kukosa kuona. Sasa kaamua Ibaraka ataenda kaburini nao. Akasema lazima ataita wanae ili akaweze kuwabariki. So akamuita Esau na akamtuma akamwambia nenda ukanitafutie supu niikunywe na nikubariki. So wakati Esau alipopata hiyo report alikimbia kwenda mawindoni. Mamake Jacob akasikia Rebecca. Akasikia. Akaingia hapo alikuwa kuchooni. Akakamata. Ilikuwa ni ndama. Akakamata hapo. Akachinja. Akatengeneza vizuri. Na akamwambia Jacob, nenda ukampatie babako. So wakati babake alipo apewa kile chakula akipendacho, injapokuwa alikuwa na shida, anasema amoko ni mbiwa nimesa, lakini mwasetiwa Yakobo. Lakini huyu baraka ambao ilimwangukia ndio baraka Mungu aliyokusudia. Kwa sababu hata wakati walipokuwa wakizaliwa, huyu wa kwanza alisemekana atatawaliwa na yule mdogo. Kwa hivyo hii ilikuwa profetika. Kwa hivyo huyu bwana amepokea baraka. Ametamkiwa baraka na Isaac. Jacob amepata baraka kutoka kwa baba yake Isaac. Umeona hiyo chain? Umeona hiyo chain? Ibrahim ameachilia kwa Isaac baraka. Na hiyo baraka ikafanya kazi vizuri sana. Na Isaka ameiachilia kwa Jacob. Na Jacob ameipata kabisa. Kwa hivyo baraka hii inafanya kazi. Baraka ya baba inafanya kazi. Joseph blessing. Na ule ukuu wake ni kwa sababu ya ile baraka aliyoipokea kwa babake. Babake alimpenda na akamshonea kanzu mzuri. Alimpenda sana. Maana alikuwa ni tofauti na wale ndugu wengine. So alimpenda. Kwa hivyo kule kufanikiwa kwake ni kwa sababu
ya ile baraka aliyoipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa babake. Listen, Genesis 30 and verse 43 inazungumzia kuhusu Jacob. Jacob hapa amepata nini? Amepata baraka kutoka kwa Isaac. Listen, Genesis chapter 30 and verse 43 maandiko inasema hivi, and the man increased exceedingly and had much cattle and maid servants and men servants and camels and asses. Huyo ni Jacob baada ya kuwekelewa mikono, baada ya kutamkiwa baraka na Isaac, amekuwa mkuu zaidi. Wale watu ambao wanapuuza baraka ya baba ni watu ambao hawajui maandiko. Maandiko haya ni ya kweli. Father's blessing. Na imeanza kwa Ibrahim, ameiachilia kwa Isaac. Isaac naye ameiachilia kwa Jacob. Then Jacob amekuwa exceedingly great. Na tumehesabiwa zile vitu ambazo alikuwa na. So nataka kusema, a prophet whose instruction you cannot value will never profit you. Nabii ambao maagizo yake hautaweza kuyachukulia maanani, hautaweza kupata faida yake. The anointing he carries will never profit you. Upako anaobeba hautakufaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna heshima na huo upako. Somebody say amen. Hosea 12 and verse 13 nasema, by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet was he preserved. Kwa hivyo nabii ambao instruction yake hawezi ukaivalue, hile baraka ambao imebeba haiwezi ikakufaidi. Kwa hivyo lazima kwanza utambue nabii ambao amepeana ni kwa ajili yako, na utambue kile ambacho Mungu amepeana ni kwa ajili yako, na uanze kupokea hiyo baraka. Inaendanga hivyo, yeye anaipokea kwa Mungu na anayachilia kwa wale ambao wamesubmit chini yake. So kuna baraka ambao haitakuja kwako kama hautakuja katika upeo huu wa ufunuo huu. Sema amen. Naomba tukomee mahali, alafu tutaendelea kwa jina la Yesu. Maana ukiamini nabii wa Mungu, Second Chronicles 20:20 nasema, believe in the Lord your God, so shall he be established. Believe his prophets, so shall he prosper. Maandiko iko wazi kabisa, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyo dhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo fanikiwa. Kwa hivyo ufanisi wako hauko mbinguni. Ufanisi wako uko kwa nabii ambao Mungu amepeana ni kwa ajili yako. Your prosperity is not in heaven. Your prosperity peano na Mungu kwa ajili yako. Ukimwamini Mungu, kile utafanywa utadhibitika, utadhibitishwa. Lakini ukiamini nabii utaprosper. Naomba tu hapo nyumbani, ninaamini ya kwamba umepokea neno la Mungu na umepokea ujumbe huo, na unasema, pastor, ninakubaliana na neno hilo, na unasema ungependa ni kuunganishe na mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa baba, atakuwa your pastor maisha yako yote. Njia
ambao nitakusaidia nayo ni kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishaokoka na uzaliwe mara ya pili, enter kwa church na ushuhudie kile ambacho Bwana amefanya na ujitambulishe kama mwana katika hiyo familia, na safari hapo itaanza ya kupokea baraka ya nyumba hiyo. Mungu akubariki na Mungu azidi na kukuinua. Bwana awabariki. Naomba tuwapigie makofi hapa wanapo tunapotoka kwa mtandao katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri. Tutaendelea na huo ujumbe in Jesus name.